Kristo apewe sifa. Yani time yake itakuwa vyema. Itakuwa vyema. Awajulishe, tunataka kuingia hapa kidogo kwa maombi dipu. Leo sisi hasa ni maombi. Amujambo nyote. Tujambo. Tuko tayari kumpeleka ndugu yetu katika kiti ya ugavana. Asijawasikia. Tuko tayari kumpeleka katika kiti ya ugavana. Haya, sisi hapa nitaanza kwa introduce. Hapa tuko na mjumbe ambaye anapigania UMP katika Kisauni. Ambaye anatembea na Mike Songo pia. Tuko na MCM Sioka ambaye pia anatembea na Mike Sonko. Tuko na mjumbe wetu wa Jomvu Ivinji anatembea na Mike Sonko. Tuko na woman rep ambaye pia anatembea na Mike Sonko Esther. Tuko na mama Mili Wanyali, Nyali number 1 ndio huyo. Kuna sako siko. Tuko na David ambaye anatoka Chunda. Tuko na dada yetu pia ambaye anatusaidia katika mambo ya wanawake kwa masala ya waipa. Tuko na MCA wetu wa hapa hapa. Na ninataka nduru zaidi. Tuko na ndugu yangu hapa pia anapigania mvita ambaye anaitwa MJ Michael Jackson. Kwa majina ninaitwa Abdusalam Kasim ambaye ninataka kazi ya useneta kuhakikisha ndugu yangu Mike Sonko anamaliza miaka 5. Leo tumekuja kwa maombi tulani shetani ili kusudi Mike aingie ugavana na tumpeleke miaka 5, na kama vile mama anasema baada ya hapo ni baada ya hapo ni nafikiri ataingia kabla mwingine ataingia baada ya hapo ni. Sasa ninataka tuweke mkono pamoja tumkaribishe gavana wetu in waiting in Mombasa County, Mike Mbuvi Sonko. Niko na furaha sana.